kutumbukiza inji kwa shimu na Martha Koome mdomo kama sijui nini. Na ile uzuri iko watu wa UDA ndio wanapiga kelele sana. Wanalia hata kuoga waogi. Mimi nataka niambie Ruto, wachana na Matiang'i, kwenda kule Baringo. Kuna watu wanauawa. Watu wanauawa Baringo na wewe unapeleka maskari zaidi ya 100 kwa Matiang'i. Matiang'i is not a criminal. Matiang'i ni mtu alikuwa CS. Apewe heshima yake. Na ukiguza wa Matiang'i ni kama uheshimu wa Kisii. Unadharau wa Kisii. Tunataka uliseme ya kwamba ukiingia kwa uongozi utaweka Kenya pamoja. Kuweka Kenya pamoja ndio kwanza kutafuta viongozi wa Kisii. Hiyo ni ungwana. Na mimi nataka niseme kwa sababu Ruto wanasema yeye ni dikteta na yeye ndiye anajua mahali Mungu anaweka watu. Nataka niambie Ruto ya kwamba kwa sababu nchi yetu ya Kenya baba alileta demokrasi. Na wewe ukinieka kwa shimo hata wewe siku moja utalala hapo. Ni ukweli. Kila mtu ameumbwa mapua yake imeangalia chini. Hakuna mtu anaumbwa mapua imeangalia juu. Kama kando. Ruto anaenda choo, mimi naenda choo. Anakojoa anakojoa. Makamasi akipuliza pia mimi napuliza makamasi. Akitema mate natema mate. Akipumua mimi napumua. Hewa ni hiyo hiyo. Ile kitu Ruto ananishindia ni pesa. Akinyamba na nyamba. Hatuwezi kuwa tunaogopa mtu akitufanyia maovu ati kwa sababu ni dikteta. Hata Biota alikuwa dikteta. Biota yako wapi? Moi yako wapi? Moi alinyonga watu wengi sana. Leo yako wapi? Wale watu alinyonga anakabiliana nao huko juu. Hatuwezi kuwa ati tunaogopa. Vijana wetu wanaogopa kuongea ati Ruto anasema ni mubaya. Ruto ni mubaya. Bwana, hii Kenya ukiogopa ati kiongozi fulani ni mubaya, atakunyonga, atutaka. Hata mafi yetu Ruto anataka kulipisha ushuru. Mafi. Niende nikunye kwa choni lipie ushuru. Mimi nataka niambie Ruto kwa sababu hata Sendro anasema hawakupigia Ruto. Na Ruto usifikirie hii mikutano ya Raila Amolo Odinga ni sarakasi. Si sarakasi. Jamaa ametuumiza bwana. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba inji mahali tumeangalia inji haiko sawa, iko mahali pabaya. Na ni lazima vijana tujitolee. Sisi kama bunge ya wananchi, sisi kama bunge wananchi Jakaranda tumesema ya kwamba hapa Jakaranda tuko na njaa. Vijana wetu hawana kazi. Kila mtu analia. Tunaambia Ruto suluhisho sio Matiang'i. Matiang'i hana pesa yoyote. Na namalizia kuambia Aisha Juma, umeweka 1.5 million kwa nyumba. Na kuna mtu hana ten bob. Chini ya kitanda. Yaani Aisha Juma tu ndio hustler. Mtu mwenye ako na 1.5. Yakuja ajome mahindi huko chini ya kitanda. Kwani pesa imeoa Aisha Juma? Aisha Juma amechukua pesa kuwa bwana yake. Ati maskara wa kukua kwa Aisha Juma. How? Waziri mzima. Uongo. Aisha Juma anataka afanye hivyo ndio alipwe na serikali. Sitaongea kupitisha hapo. Na nataka niseme ya kwamba kwa sababu tunaenda election mwezi wa 8 ya bunge ghetto president. Na mimi kama Okanga, vijana wa Kisumu, bunge zote za Kisumu, Kondele, Siaya, Migori, Ulego, Kisii, wamesema kwamba Okanga umetosha kuwa ghetto president. Hapo. Hata sisi wana Jakaranda. Na mimi niko kwa hiyo ofisi. Na mimi kama Okanga niko na debit wangu ambayo nimeshajipanga na yeye. Kutoka hapa Jakaranda anaitwa Omosh. Yes. Wana hawa tutatembea na yeye. Yes. Tutahakikisha bunge zetu za Kenya, bunge la mwananchi, vijana wetu wale wanakaanga pale wamepata faida. Kweli. Wamepata kitu. Kwa sababu mimi nimejua, nimekaa na hawa viongozi
kuna siri niko nazo. Na nitakapochukua usukani mtaona matunda. Kabisa. Ah, Okanga. Mtaona matunda. Okanga. Mimi ni kiongozi wa kusema Okanga. Na kutenda. Okanga. Na kwa hivyo Omosha akaapa atakuja aongee kisha tufunge. Na ile kitu nitakuwa nayo wale wakaapa mtashukuru. Maoni watu wa wewe. Maoni. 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 Wanaongea. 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 Maoni.